Wewe, sangapi saizi? Mwalimu shikamo. Sangapi saizi kwanza? Sijui hata sangapi, sijabeba hata saa leo. Mbona shule bwana wewe? Mbona shule? Sawa mwalimu. Hadi saizi. Teacher! Why are you still here while you're supposed to be in the class this time? Eh? I said, why are you still here while you're supposed to be in the class this time? Eh? Hey! Bibara, Bibara, listen. Yeah. Listen up. You have to go on there. You have to go to school. Me, today I'm not going to show up at the school. You understand? Don't hang out here. I think you get me what I'm talking about, right? Where? I said just go to school. Where? Go to school. Eh? Go to school. Go to school. Nina shule kwa baba. Naenda nilikuwa naenda shikushikia. Hata wewe unafanya nini hapa? Nilikuwa hebu toka nenda shule. Nilikuwa nakunywa chai. Nenda shule. Mm. Watoto pumbavu wewe. Unaacha kuzingatia elimu na wanaona kaka mtana na kula vyakula. Saa ngapi sasa? Tuko pumbavu sana. Poa. Mzima. Hatuonani. Zai vipi? Mimi na waacheni na wao. Jamani, tunaruka wote. Mimi na wazangu bwana. Afadhali nimekuona. Vipi ndugu yangu mama mikate hivi vipi? Nilikuwa na majiria. Huwezi kubadilika. Kenge mbaya. Masupu. Bwana somo umepotea bwana. Ah poa. Tuelekee shuleni. Sasa chapeni. Twende tuongee kidogo. Bwana mimi hapa nina watu najua tena. Mimi nilikuwa na tatizo na wewe. Eh, matatizo gani tena? Mama, sikiliza nikwambie. Nakusikiliza. Mumeo pushi. Umkanye tena umkanye. Kafanyaje? Sitaki matatizo mimi na pushi. Pushi aache mwanangu. Bado mdogo, mwanangu bado mdogo sana. Mwanao? Hmm? Kafanyaje? Eh. Kwani unjui matatizo ya mumeo? Kila siku mumeo anawinda mwanangu. Mwanangu bado mdogo, sitaki matatizo na pushi mimi. Kumbe maneno ya kweli, eh? Kumbe maneno haya ya kweli. Hey. Sasa shuleni siendi. Tunataka niende shuleni siendi. Naenda kumsaka alipo. Yaani naenda kumsaka nitamjua mimi. Yaani ukamkanya ukamkanya. Hey. Ticha, wewe. Naomba uniache. Naomba uniache, usinivuruge. Nisha vurugwa hapa. Naomba uniache. Ugomvenu siingilii kabisa. Ticha. Na ukamjua mkanye chepeli. Ugomvenu siingilii mie. Ticha, nisubiri basi. Ticha. Mama watoto. Ona nilivyokula leo. Kama unasikia kinkusi ndo huyu sasa. Ona vitu. Ona. Hello. Sasa. Niliona nikwambie kitu kimoja. Unajua mimi ni mtu mkubwa. Inchi inanitegemea. Sawa, inchi inanitegemea. Na watu watoto wadogo wadogo msitaki kufuatafuata wake za watu. Ndio maana nilipokuona wewe nikasema wewe ndio kimbilio na msaada wangu sasa hivi. Ukisikia oh mambo yangu kisio kukimpusi anapenda penda watu ni uongo. Sasa kwa nasema sana. Alafu sikiliza. Nisho kwambia mimi mke wa mtu. Masuala kwa nakuja hapa na kusubiria hata kichochoro staki. Kisha nivue kwanza miwani. Okay. Unaelewa? Mimi nani? Mke wa mtu. Masuala kukaa hapa na kusubiri hapa kichochoro staki. Ndio. Ndio. Na basi wewe sasa tubadilishe kichocho basi sawa. Wewe nenda mbele alafu mimi ngani change position. Sasa sasa hivi. Mimi na change. Sasa hivi na kupiro. King pussy. Ala. Oh mama. Ala. Sasa. Umetumwa usema najua umetumwa sema. No hata mimi za kutugopani sawa. Na wala wasi kwa ajili ya gopa najua kabisa mimi sio mgonjwa wako. Na usinaribia siku leo. Siwezi kuharibia siku. Yaani ila kuna kitu nataka nikwambie sawa. Ndii.
Umesikia hapo sikuwa kila ndani kwambie. Wewe sasa hivi wewe ulipo hapo mtu mzima, unaelewa? Nani okay. Wewe ni mtu mzima. Wewe uliambi kama mimi ni mtu mzima. Sasa ndio mambo mbona kama tunagombana, nimekwambia hatugombane ndugu yangu. Na ninachokitaka tafuteni namna ya kumaliza ugomvi na vibala. Yaani subiri. Mnakoendea mtaishia jela. Mimi naambieni mimi nimekwambia kama mwalimu wako. Tunakumbuka mimi ndo nilikupokea pale shule. Ah, kunipokea shuleni kwa mwalimu wangu sio shida. Lakini buwala mtu kama buwala mimi haweza is not for me. It's not my type. Haifai. Sawa. Kidogo mtafikishana mbali. Acheni na hivyo vitu basi. Na bwana kunikunywa okay nimekuelewa. Alafu kitu kingine wewe pongo ndo unafanya nini? Unaniuliza nafanya nini? Nipo nimeangalia. Mimi ni Mtanzania, nchi yangu ya amani. Nimekaa na enjoy. Pusi mimi nakujua. Sawa. Yaani ungeona umetegetega sehemu unachokitafuta na kijua. Wewe unamsubiri mtoto wake mubaya. Ina maana samani ndio unemsubiri. Ina maana wewe umetoka kote kule umekuja hapa, unaongea na mimi, unanipa ushauri kama namsubiri mtoto wa babala. Mtoto wa babala ni nani? Ni Mungu. Wanawake wote duniani mpaka mtoto wa babala tu. Mbona unataka kunitibua? Unatafuta. Unachokitafuta. Yaani wewe usipoachana na mtoto. Wewe unachokitafuta kwa babala. Ina maana wewe shauri kwanza. Nimekupa dakika tano. Shauri kama mwalimu wako. Unachokitafuta kwa babala. Utakipata. Oh, hizi zangu. Mwambie ni Mungu sana. Kwamba hatugombani. Sasa nakwambia. Na ndio maana nikakuonyesha kama hizi zangu. Kuna kona zako. Nimeona tu. Hata mbona chepea tumekuachia? Mbona mpaka mtugoni mpaka tutakana ndio. Nani mwalimu? Wewe nenda kwanza. Unaniharibia siku. Umeanza na chepea shule. Yeah, nini? Unataka basi. Haya nenda basi. Toka. Toka. Unataka kutoa ushauri. Basi toka. Ndugu yangu nakushauri. Nakushauri. Baba. Hey, Mungu. Mungu. Huyu mwalimu atazikwa hapa. Nitakukuta kitu ndugu yangu. Nakushauri kama acha niondoke tu kama mafioko fioko. Toka wewe bwana wewe. Mala iwezekani. Mimi alipoteza muda wangu. Nimeacha shule kwa sababu yako. Fatia nini? Vipi? Baby. Afu.